Đấy đi con coi được mình đạp vào đường mình mới ta chụp bộ vào được. Na nyinyi ni wapi? Hapa kale. Okay, kwa hivyo mtaki wa bebe hapa? Hapana, jua haribu kale. Okay. Alafu hapa kwa stage. Stage na kuwaka wapi? Huko. Hapa ni karibu na stage na nini? Atutaka kibiki hata moja hapa. Hapa hakuna stage. Okay. Stage kwa huko. Kwa kuja wakienda. Okay. Sasa na mnalipisha pesa ngapi kwenda mpaka Ngong size? Size 300. 300. Na wao wanalipisha pesa ngapi? 50 bana. Sasa hiyo ni kazi gani? Mm. Hiyo naona tunawafurua akienda. Asante. Bana za furuana paka. Oi, ujenge hapa mbele. Hapa tupeleka pale. Sio. Uja. Karibu. Tunasema hatuko salama kwa maana gari zimegoma, na venye gari zimegoma hatujui zimegomea nini. Tunasikia ni juu ya COVID. Tunauliza kama ni juu ya COVID, si serikali ipime driver na makanga free kuliko waanze kusema walipe. Tukifuatilia vizuri tu, walipewa pesa ya kupima watu. Wasiangaishe wananchi. Sisi tumehangaika na chakula, tumehangaika na maisha yetu. Sasa anataka tena kutuangaisha na maisha zingine za kutembea. That's not fair. Iyo uhuru, that's not fair. Yes. Wewe unaishi wapi? Naishi huko Ngong Kebiko. Nimewekwa sasa hapa na gari na 150. Sasa hii niko stranded. Zile pesa nilikuwa nazo zimeisha. Nashangaa kutoka hapa mpaka huko Kebiko nitaenda aje? Okay. Sasa natembea na miguu mpaka mahali tu nitafikia. Na nimetengenesha the whole day 100 shillings. Sasa nitaenda aje? Watoto wananingojea. Wanataka kukula. Nitafanya aje? Tunauliza pikipiki zinatuambia kutoka hapa kwenda huko tu sisi wawili ni 1000. Na sisi hatuna hiyo pesa, ndio tumedecide kutembea na miguu. Okay.